Yes, so a very big welcome from wherever you're watching us from. My name is Jerry Lewis Mamanye, mkipenda Ras Wellis, and this is Matunda TV, my ninjas. Tambulisho unaitwaje bro? Mimi kwa majina naitwa Kanyembes, ile jina ya mtaani watu wanajua sana. Naitwa kama Kanyembes. Mimi sasa maisha yangu yenye nimepitia challenge mingi sana juu. Tuseme kuanzia kama 204. Ulizaliwa wapi kwanza? Mimi nimezaliwa Pumwani, nikalelewa huko Korokocho. Nimekaa coach. Sasa najua kaida wazazi vinakuanga. Leo mama na yani mkoro na mzae wamekosana, inakuwa wametengana. Sasa nyingine tunahama, tunaenda kuanza maisha mengine na huko chini. Buda nani anaingia maisha yake, unaona? Sasa unakuta sisi kwetu kwa familia tumezaliwa tatu na mimi ndio wa pili. Kuna mdogo wangu sasa. Lakini sasa mimi maisha yangu nimepitia nitiki juu kama ni jela nimeenda. Hakuna kitu sijafanya. Nimeibia watu, nimedunga watu. Hata mimi nimedungwa kwenye boko. Kuna kitu sijaona. Yaani nile tu yani unamua. Hii maisha umezunguka. As long as unakuta uko tu pale pale. Ndio hapo sasa kwa hiyo life yako una hustle. Ushae unasema ushaiba wangu kwanza kama wapi ushapitia? Mimi nimepitia kitu kingi. Mimi nimepitia kitu kingi. Mimi huko kia Michael huko tumeharibu jina. Korokocho nimeharibu jina, lakini sasa mimi ni reformist. Sasa hii hata anaweza tembea na nisalimie kila mtu hata wengine wanashinda ngo. Wewe ni ule Kanyembe tunajua ama ni mwingine aligea alibadilikanga? Yaani ile tu unaona wala tu niko atembea na wengi wa yuko ndio unaona. At least nakuja hapa kwa garbage ndio nifikia hapa Kayole. Kwanza niko nimepitia place nyingine tu Mukuru. Huko Boma dumping kubwa sana unakuta. Yaani mrodi zinakuja karo kama ya 7 kwa siku moja. Yaani takataka ni mingi. Okay, ulijipata aje hapa sasa basi? Hapa sasa nilitoka Mukuru, nikakuja na driver mmoja wa takataka nikiwa nimedandia lori huko juu. Kufika hapa Kayole sasa nikakuta kuna dump side hapa nda. Nikakaa hapa kidogo nikaongea na mtu alitochea. Akanipeleka na rada 1-2. Sasa mimi nikakuwa hapa kwa dumping ya Kayole hapa Mudhaiga. Chea akanishika mkono, akanifungua macho, akaniambiaje hata baada kudina huko Dandora hata kuna za jishikilia kabla uamuke. Sasa nakuta hivi niko hivi sasa hivi hii ni pesa ya dumping, unaona? Mtu asikone kwa barabara sema ti ule kijana sijui ni mwizi. Si mwizi, hii ni pesa ya dumping. Tremkeni huko chini, tuambie wase hapo hivi tofauti hizo vitu ulikuwa unafanya huko hiyo masiku zingine na size. Nini imechange? Ile kitu imefanya tofauti na huko huko niko na kidogo na nasiwezi kaudu, unaona? Mimi siwezi kaudu, nakuja na kunyonga na kunyang'anya ama nyafura kibeti ya mama. Kwanza mama inakwanga ni sent from God, unaona? Ni kama Mungu lete juu mama ama msichana anakuambia wewe ndakudunga na kupatia haraka. Lakini mtu kama utabishana hapo mara nishakudunga. Sasa mimi hivyo nikakuja na rudi takataka mpaka hapa Mudhaiga. Tumoka takataka niko hapa kuna dumping. Eka kwa tumonge hapo 1-2-1-2 ikakuwa hata mimi hapa naweza kuja na nishiko mkono nao na nianze ka. Sasa hii kazi ndio unaona hizo makwincha, maplanyo, manini, makoton na mawhite zote siwezi waacha. Nikibeba guni yangu kwa mgongo na nimevaa gwanda inasafisha mbaya sana. Nikakuja hapa nikashika mkono na nitochea kasha 1-2-1-2 hapo. Mpaka sasa hii ndio naona nimevaa hivi. Hii kitu nimevaa hapa ni pesa ya gwanda juu. Huko juu hakuna time ya kwenda huko juu. Time ya kwenda huko juu kifuko juu anaweza kusema ule kijana ni mwizi. Sasa siku anatoa cheche juu si tukulage kwa nini? Kwa dumping. Vitu zetu tunapimishanga pale hivi. Tunapimisha pale. Machupa tunauza pale mbele na as long as jioni sikosangi kitu hata kama 400 ama 500. Ulikuwa na familia? Mimi niko na familia, nilikuja kupata familia. Niko na mtoi. Saizi ama before? Saizi. Unaishi wapi? Nakaa hapa Mudhaiga hapa. Okay. Uko na watu wangapi? Hapa niko na watu watatu. Na ni hii tu inakulisha? Hii inatulisha, hii garbage. So hebu angalia hapa basi, waambie vijana wale wako huko wanachapa crime. Wana risk maisha yao. Naweza ambia vijana wa crime, hii maisha ya crime si fiti. Juu ni maisha tumepitia tunajua. Pia masansi wako kila mahali.
ndio nasikia wanasema mko na serikali ni mrefu, hata kama sijui nini wanachikana na Interpol, ndio nakutangaza tunachambuliwa mali umejisuna, hata kama ni miezi mbili tatu unakuta tunachambuliwa, tujali ni watu wajisahau one ni kama melalisha, lakini hawajalalisha ile record yako kona wako nao. Sasa mimi naweza ambia mavijana hivi mambo ya crime sipo, unaona afadhali ukuje tujali hapa hivi, hizo tunapata hapa tunashia kama mabra kama brother, ndio at least life inaendelea, life inaendelea juu siku moja Mungu atashuka juu, pia kitabu ya Mwenyezi Mungu yasemaje, atashukula mkate peke yake, unaona. Kwa hivyo siku moja Mungu atakuja tufungulie njia tupate mauradi, tujikute sino tuko ofisi za kanjo huko, sino tuna sign nyingi, hata tuendange kazi tuna sign juu ya nini, ila challenge tumepitia hakuna kazi tujui. Sasa mimi nikiambia nifungue siwe jina nipatie tulizo zote hapa na kufungulia, alafu mimi naweza omba mtu kama Sakaja kuja hapa tuangalie sima vijana mavijana wako hapa hivi wanapitia challenge mzito mbaya sana, akuja tu angalia tu anaweza fungua mdira hapo 1212 na Mungu atambariki juu tumempigania sana ndio akuja tu akoe sisi. Ni kama venye Musa alikuwa na watu huko jangwani akiwa watu kwa nani kwa Farao watu walikufa na Musa mpaka dikamsho wakavuka bahari Shamu na Mungu akafungulia njia na mshika endelea, Farao kabaki na watu huko jangwani. Sasa mimi ningeomba mheshimiwa kama Sakaja kuja hapa atembelee mavijana, tumueleze shida zetu zenye tuko nazo na ile shida tunapitia hapa pia jibado pia batuko ni hard time juu ya nini, tuko na vita sijui mama kijiji wasema mama vijana nini na hakuna kitu kaa hiyo nini tu chochezi, yani unaona wanataka na mavijana wakikafiti, unaona wanataka na vijana wakienda kuiba wapigo risasi pale, unaona wafurahie huko na matanga na masao kesho pia kwake kunaweza kamoto ya matanga juu naambio dunia sitakia mtu mabaya, tupendane kwa sasa hivi wenye wa Kenya wako tunarudi nyuma sana jua mambo ya COVID nini. Sasa kutenda kimfuko hivi walai hakuna ka kitu. Sasa unajua kuna ka kitu jo uweze ambia mtu twende hivi nikubaiye kitu na unajua hauna ka kitu, naona inabidi yani tunaganika nikaa ndio tuko pamoja lakini nikaa nikaa maadui lakini marafiki, unaona yani tuko tu hivyo juu situation ndio imetuweka hivyo juu kama ni hapo nyuma ma vijana walikuwa wanajipanga kazi mtaani nini vitu hata at least unakuta 1212 ukiguza hivi kwa nakambi 500 ama 300 unaona hiyo okay. Kianda hivi mtu ika yoga tunakunywa nikuulize kitu moja, so kuna watu wale wako huko juu wanafanya crime na wanataka kushuka hapa hivi hata wafundishe waache crime wajaribu kufanya pia kitu kama yeye, naona wewe pia unafanya hapa na unasema kuna familia na unalisha na anaishi vizuri. Kuja tunapatia kazi. Watakuja wapi? Watakuja tu hapo chini hapo Mudhiga hapo chini hapo wanasema hapo Mudhiga hapo kwa dumping side. Unakuja na yako hapo kwa dumping side. Sisi tuko hapo hivyo ma vijana. Utaulizwa utapekwa na rada. Wezi tupiliwa mbali. Bora usikuje kukumia bezi, unaona? Ukuja kukumia bezi tutakubakisha sisi wenyewe. Mtaweza ata kutusupport, naweza mpatia namba, akipiga sauti aseme anda kuongea na grupu ya kina Kanyembe ya Mudhiga, atatupata. Unaweza namba yako kama? Atupata kwa hii namba 0701-39-69-64-50. Aja nirudio namba, funapatia namba ingine achea 0701-39-64-50. Hiyo namba ya sabu kipiga any time unaweza tupata, na pia tunaweza kupata namba ya chea hapa, unaweza piga saa yote unataka, iwe ni usiku iwe ni mchana, unatupata tuko on 07. Cheki. Okay, sawa, hiyo ni sawa. Tumemaliza hii interview ya Ninja, umesema unaitwa aje? Mimi naitwa Kanyembe, sio jinajulikana sana lakini jina langu ni Paul Ngethe. Okay, ambia wase hapo na kuacha, ambia subscribe to Matunda TV. Subscribe to Matunda TV, aka button ka red ako. Piga hapo ta, ukipiga ta, Mwenyezi Mungu ndiye anakupigia double price. Sure Naivas, yani tick hivi unaona Naivas. Yaani ni pia tukometa jamaa pande. Na hivyo ndio tunaishi kama wa Kenya. Kabisa. Siku zote Matunda TV. Kabisa.